Mtazamaji, ni kwa chama cha walimu wa shule za upili na vyuo KUPPET kinataka kukomeshwa mara moja kwa matozo ya hazina ya kitaifa ya malipo ya uzeeni NSSF. Naibu mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha KUPPET Julius Korir amesema ni kinyume cha sheria ya serikali kwa shinikiza watumishi wa umma kutozwa kwenye mipango miwili tofauti ya malipo ya ustaafu. Korir alikuwa akiongea katika chuo kikuu cha Jaramogi Odinga, kaunti ya Siaya. Naibu mwenyekiti wa chama cha walimu wa shule za sekondari KUPPET Julius Korir sasa amekashifu hatua ya serikali ya kuwatoza wafanyikazi wa umma malipo ya uzeeni mara mbili ikiwemo walimu. Korir, ambaye ametaja hatua hiyo kama kinyume cha sheria, sasa anataka kusitishwa kwake hadi pale mahakama itakapoamuru kuhusiana na kesi iliyoko mahakamani dhidi ya matozo hayo. We are still fighting what happened. We have gone to court. Tulienda continue tukafikiri tutapata orders, court order. We did not get. So, bado yu kesi go continue because it is unfair. According to law, you cannot have two pension. NSSF, alafu tena ukuwe kwa hiyo superannuation. Wakati huo huo, Korir amekashifu kile anachodai ni hatua ya wanasiasa kuingilia kati shughuli za tume ya kuajiri walimu nchini TSC. And then, hii mambo ya walimu, wabunge, ambao wanapewa mabarua left and right. I saw the minister dishing out letters kwa funeral. It's unfair. I think there is something wrong. We want to say that wacha independent commission ifanye kazi yake kama zamani. The politician fanyeni kazi yenu. Korir alikuwa akizungumza katika mkutano wa kila mwaka wa chuo cha Jaramogi Odinga tawi la Siaya. Hafla iliyohudhuriwa na gavana wa kaunti hiyo James Orengo, ambaye pia amevipongeza vyama vya walimu nchini kwa kuzitetea haki za walimu. For this financial year 2023-2024, there is a fund that is targeting groups. And I think the most organized group or groups in the county, whether it is in forms of union or cooperatives or circles, I don't see any groups that are better organized than the teaching profession. Zainab Said, Darubini, Wikendi.